Okay, awali ku lifestyle. Webali nyoku wango tukubelida. Ndine Mahadi Mutebi okuva ku Dependable News Africa. Subscribing ku channel ya Dependable News Africa ofune Mahadi Mutebi ne Salina Sifu. Salina utaliwa yaliwa president. Ano mwane hali descendeza government kwasi yamu. Siye kali yu na mauli unabatu mwesi gavani. Ya. Bana mauli malili wa itilifu. Msiko ni mwane ya waisi. Kwa hivyo ngambadi ya wapu 1,000. 1,000 journalists. Ujia mamufuma kuledia wakula vishi ku TV. Unabali yei. Unabali wali. Wali chambo gao. Bagenze kufuna chabili yabili. Simani, zana shitege dake na bwana. Yeah, atulimi si nyambo asimamu chaka mchaka. Njoli ulijamu egomba nyo. Alimba. Kari. Ah, Rose Constructions kuziro musambu, munana munana, achinana munyansa avu mwe mchinda mutano. Siye yo, mbebo. Kuwa kusimu ebane, bakweme kusonga zo kuzimba, atebitu kutambule ulonji. Kari, fresh daddy weekend. Ba mutade mkaguli. Adewa neka sa minister akuita Nachiwala. Owe. Nachiwala agenda isa fresh daddy manzike. Tata fresh kid. Amuga manjagala omburi li mbali dita. Dia sende zo mwana. Ombeni back statement. Ya kumanya update. Kusebo mwaka umwana banga mwaka umwana banga yako zede umwaka. Ainawo sende mika. Mzee nga kanuna maso. Ngarane choku anukula. Utegeni. Chinata kende kwa magami mbusi maasini yazi with the drawing. Njaro ulide wano clearly. Mzee ya gami tisendi yazi with the drawing kubwa wuka demsavu. Na agata gulomu wani motoka. Which is not bad. Na yeye, chito kiza mafu de kundagano jibaba wa. Because ndagano yalie gamba, jibiata handikila, wano kwede kwede kufrasi tisim. Ndagano jibaba saininga, yaliko 2020, mzee 20, omwana 20. Francis 20 ni company ngati Texas zeba ino funa kuli sente mwana za ingiza kalinga 20 zo mwana 20% ye ukaba kakade kamu mitwalo jabili jikenda ku fixed deposit account ye wasegera basa ninga fixed deposit account nga 10 years okujja ku sente edange yali mu bank yali Equity Bank mu yali not okuteka account ye na yeye bwati kanya kecho nti bachi balanga jja kuba ina 18 years abate sokwete gerera elanga sono ku manage nga sente muze ina gamba Francis nti munango manyi oyo mwana wange songa zindikeri akaundi jja kujikola zijidokanya jja jigula ho fixed deposit yo mwana bagenda kugula account ya gula account bakabaso jja accessinga ku binani ne fresh kid juke isigino to oli muto Francis agendo sawa embalida ya senti. Francis ya soko sa embalida ya senti. Nama zibali kwa hafu deyo. Ndi echata ula Francis ni fresh kid. Ndi tata fresh kid. Tizali kutali ya senti. Mbilo ya vaa kukusaba. Statement za bank. After 6 months, Francis ya gamba tata umwana soko mpeyo ku bank statement. Ndi renge senti jizikende kwa account. Ukufura na mianyigi ya na mbidi ya kono umwana. Kakati wa utugio ntaandikia wengine. Sijia na kuza chivu sasandiki dao. Sijia nge utamale. Anyway na ye. Kwa minister ya teke ndekonti sende zo mwana. Siku ya suwama kuwa machamu wale ya mtemezi zao. Siku ugea wabia bachi neze. Kwa mta wada agube ya industry yoku yimba. Kwa international level ni wane wafe. Okay. Vana batini wajia miaka ja fresh kid. Naweze miaka habili nga chai lele vati mu music industry. Iba chidi? Ya, alina kuchikidi yorete. Nsiba nchigamba wano. Ani katika, wuzutu na muafrika, mtu wakala kuli ya mazima. Kati mwacho kila mtu wakama angu watakala fresh kid. Mkulo kota, nchane mkulo. Nenga, that's the fact. Kwa suwa nchi fresh kid ya toka lilu bawa ya inyali ya kola. That's all. Lilu bawa ya kuwa mziki kumiaka kumi nesa tuwa wa mtawana. Katuli miaka jejimu, na hiya bada kusini. Watch the game. Yes. Nama la banje usije bamenya wewe usaje uno azanywa film rusimisa ino bwana obuto. Wadenti buli yao chikwafuna mu bote akawala ka ambassador ka simu mu Zambia. Kalenzi kaza nyaza nyako film. Necha music kama nti atunde ku TV na bichi. Bichagaje. Walika wakajotunda nnyo insine kuja ka ambassador. So fresh kid mbo ita ku saving ya sente zezo naka wazifunye. Yeah. Tista kulipa kwa dinishi 10 nechi. Nechi. Because ateji aina ofuna life nzibu nyonga tuse miaka jino jetuli mu ejafe. Ngamla kei fine byabiranga mu butowe ne mbira jana byamwe bikasira ako ne yachawa ne yetta tasola kwetta bochili ne nga ngabutufu nga ada wali sisita ninga teko it years yali stanga chakala nyegwa ochitegera so chanyumye nyonga na wasisita ne gano lu Japan ne nga ina foot size yakola chi yafuna yafuna mbo sitabu
chikumbi ni hati uzubi na chisiku na mwa amai mwaleta hatawe ya fuse nsonga bine ya koro kata sente ya fuse nsonga bine vintu vyo na chungu zibe ramu si chibi because finanga yutu imi ugana tiya ino timu tolaga fresh kidi kusinga fresh dad chinsa ino chimanya obama mkulu panyo ba kulabichi niba ya labu fresh kid ya singo mwaga niti obama na mwembe ya tezo mkulu panya tuchisawo ni ngabeta ya denaka tumukizo wakana ita kuteke wako mateka makakali na miranga fresh dad chino chige na mute karudawa kubanga bigambo byali bingi nyo fresh dad ya gamba fresh atuba fresh atuwa decente fresh alito kusende kutini nyo alwali wanfu basi nabaga banaye amazima gaja kuvayo fresh yara kasona chigamba anze chichindo nyo ngambi yete mangu hulile echatu wa ulambale chogeranga kusaba mbalidida achitege ya soka tichinyuma atifetela fresh dad afuwa fresh kidi chako la fresh dad sichunje denaka tono Nenga ite mateka kafitika kula mnungi ya solo bela au natu lumbana kwa setting life itali mnungi Ngo chitegeja, titumanyi asipusa shibuji ya funa wala jivu Tinawe lao for found Hei, uwa for 7 years Machitegeja Kasama lako primary Machitegeja, kati tutamina kumunja chichi ya akula Uwa msogu jamu, ulamu mozoku ya imbako An opportunity comes once in a lifetime Zibangi ya fresh kid yenu Mbona wujo uimbi inga buto, mabulese, ni inga teubiki inga fresh kid ya break. Teusawa kutuka fresh kid. Mchitege, ni inga siya suso mingano kwa imama buto. Mbona buze mungi. Ya. Ni ya fresh kid ya naji. Ya suso kufuke nsonga. Anaji ya vaa, tuse international level uyo mwa Amerika, wanguda wadi musize weru. So tukumu kisa katunda ya kuba wa, akoze sente, ni hati watu zikoze mucha magezi. Kale ntide. Mbo wede. So fresh dad ya alimba. Atene wale wendenyeza nolo msajia wa mwani, yono mpuka wa mwono muimbi. Aganaga kali yasemeza nyo msajjo ono mu bintu bya entertainment bino sija yesi giranja za kitali chi bigwali muri mogwe ndatamaye na kitambula mizi nda ochitege ena musemeza mvutara kwa bino bintu bino ochitege ni fresh kid wabane abami bya fresh kid muri aloza bina ko knowledge yenja ulo yes ochitege era ebanga fresh kid yamana naganaga fresh kid yatani kyo kuzuko aha ndi baramuza bati promoter aramuza bwa ochitege kwaze fresh kid yangamba ko ntiba mukubirange simu exigi si ye kubamba mukubira fresh kid byamanya ngati omwana agenda kuyimba katugamba aluwa promoter cho akabya ali aluwa wale kubaita bamuita hamuchi hamu bai ham promoter bai ham tunes like that nga kubira hamu aluwa ngambuza hamu kwa hiyo music industry bye kweka Chine takisa wita kisa kumanyati kamili ya genda wa Tilu kungiri ni mkuwe simu ili kungiri wanga magundi ya mleta Ono mizi kena sato wende ulu gamba luta manju Masitegele Yono sana kule umendo kwa sene kwa kuzeli Kati umusaji ya moja milimo jijini ya moteka mu entertainment industry Eee Ya tuko labu binyo Kukambi uli yamanya angati fresh kid ya genda wa agenda kasese Nga kuwa tesipu nga nonyeleze kasese Nga wamu gamba na angetu wapote mio ninya Kale katuge fransi ya mgambi yuko mika Bili Tia azili ninya Ndudu ya niko kumbu na life ndio ita jingira munyo ya inajajibera ita jitaida kuna idea neka chobongwe baboza koko kati baboza kongo mutima gwe munafiko sente kwa hiyo mtu kosa kuza koko bongo nenga mugumu nga mukumu nalo kula yalapa nga sente wezi basi zizi basi zizi ya some people boje bali munsi ngono boka de utano naso nja ninga sibugwe nya gudi az interested that's nacha zikolera bichi fresh kitali mwa baba fide kitali mwa baba ndo aiza kula bitu ana sata wanata ya koko mtu golekere bi Abane sumiri jazizi zawe. Baka niza mbuza sende ziwa hivyo. Abane sumiri wenji jako zawe kaunge zinga tanawa kuda. Watu wanyo unangana maine mbele. Mwishili choftu zuko. Mutuweza sende zina gama haa. Niwa nadia kusawa kumina bili. Jako wama zoko weza. Kwa wanga seo kwa nukangandieko. Kati fresh dad yali mchuwa ya wabandu. Baka niza mbuza sende ziwa haa. Minister sende zigena kujia. Sende zigena kujerega ade. Chie ziri wadu. Nishpa ni chasika mbuza nga sechi lunji. Inwe. Chimala mwa amanyi. Ninga the fresh kid ya mkwa sende nako. Okay. Kuno ye musajja mukuti akoli akukubuka abo. Ali namu future ye. Ali mu future ye. Biyalo tokola bituseko. Ali mu future ye mwana fresh kid kana academy Uganda. Kubanda wona batabakula. Ya singa life difficult ahead of him. Nira ya singa ne send. Bakitegeera. Simenye we ya singa kwa wana wa minister wana baba chi. Ne kubanda bali myaka jali. Ngulo baba bali mu life nuno. Ali kada na wa minister bali. Yate ye bayizo kwate bakola. Tugaba na bali mu active side. Wa fresh kid yokimba kuso okflopinga na kwa Ngatasa kwa soringa wali mwagolo za anti mwibi because was a superstar before. Wote kachengeza koko ugina. Yeti umwana inga fresh kid inga wana wana. Ajatu nume unagwa sanze mbula mwogo. Yes. So fresh kid wetu natunambu wali. Tuja msaha kubo nga sigani. Chiba nga emu piwe miaka asa tukubaje mpara mendi. Niwawe ya sumu waka wuntazi. Tuswa kula mbanka yonda. Tiadeko tutela backing evita wu. Ila afuka muyayi wa chibuka. Wachitegi ya yonema wakai mamusoko yu wafenda sana. Akuna mlimucho mtufu. Musangata mbabu tamuzija sanze jaraga. Because dari MP ni mamujayo profile ne linya atachaswa kwa imuna kwa kozechi sina asijawa yakati
Chisinga chisi kati chi. Ngambi atagala kutagazi munasa. Munasa mulanyoga wabira onshi kwaza achi aloba zaachi. Sajeto musanga tudenga ali yao. Ya foka advisor. Kali fresh kid majinga ali fresh inga tunabale esi. Na bulanga likado odumlasi uyabula. Ah likado akomye mbi ya big boy kati. Kati ulira. Olera kati akomye because fresh kid akola chi. Kimuso mu ane kwa fresh kid wali. Kali imagine nga a good day. Mmoche kwa inzo kukola nga dispatcher. Uchitegi, umutu ya sika na minister, chaka jitha kukwanga, geze mwanga, geze mwelu. So ito waka life nungi. Mwana ize nuru China. Nimekuwa ngono mwana yungu video ya kumwe ni Yajamira. Life video jia muteka mu, nimbia kala kade jia kolachi. Jalimu. So ndibawa ntubaka na kuo gira. Mwana boyo. Fetuo gira. Yali waka bibi chi. Asaji mbibadusa mkwanga wa selebu waba imbi. Gunyo wachi wa selebu waba singo mwungi, 90%. Ba, ulumaru kukola yako ze? Mwana flopinga. Nafungu. Ngadu Olokuwa bloka kama watu seda. Kileva jia dejini ya kolashi. Na yuku vila bloka. Nenu kuwa bloka simu sangu. Chovela maduka nima bende kweru. Maduka nima gende. Mwini mbikozi bakala yu. Tuge na mtu esinga. Nekati wadda mduka nga sidene nyo. Ah, zamba ya guamu. Ayenga to zingatano wali. No uzi wubi ingato mukaga. Sio ni usaji ya kumangala hapu kapana akankana. Na akankana. Katika mduka wa gende kweru. So nefesh kiri sumaga iza life kweru. Okay. Mano saving a sentence. Mani waba with them. Akuwa ulimo kuja mwenye ya kula bifo. Yeah. So fresh daddy ino kwenda kongo mtu. Okay. Akeneze kukulukuwa send. Oh. Kari unu mnafu. In fact, manager yache vude manager mpia edina agamba. Ndiye senda vandengazi wayo. Elai mumbozo nitalimu. Of course, ya wanye mbulonjo kwenye mwebye mtu. Okay. Viswaza. Chino shiteka Francis ya soko kulete nolomwana. Francis ya jakujukiri wanga mku wa heroes. Acho abafulo bacho abazimbo ngensi we na Jay-Z mukwita Rihanna. Jana Jay-Z was a kid ngaimba na kula Deborah Isinike ya Jay-Z. Na mleta na mkuwa sense. Chuti ya tachimanyi. So ne manager Francis. Mtu waje mjukia kwa mtu ya zula talent na ajira experience. Na acho sana music industry. Wachitegeya all the Zambia record you stand last weekend na gamba. Echukumu byonna ebanga imaze mu industry. Si chigwe chokoze ne ani goleseo. Zambia na gamba nyizo banga na gwa ne big tree wali. Wachitegeera. Mwono jijari. Aha. Tiyama imbi banji haba nene. Niba manager za walunji banji. Nenga taida mkulogo wali sima vika. Ya. Tiyama manager Francis Oede ya inogumu. Manager ya uchitufu shi italese fresh kid yeka. Wachitegeera. Niyata dao mlembi kwa watu guna. Aha. Kati chija kumuju kilu wako tiyo mkulogo we. Yalage siti na wana watu tanti solo bela hu. Niyono mwafika tu inogu. Zune waje nipia jine jama saza. Katini nyo. Timu yita mwana ngali bilo 20 years. Kochi nubwa kubungu kengi wakubwa mpira. Tuteka mseza fenyinji, wale tobu wano vutobu liyomo. Nenga mbazungu mea kupina msangu, mwema zofuka plaku. Wana baka kubediba. Nenga baka wasaji wa fumbo. Bakadie. Bakadie, kwa baka la kuwamula. So nemu kimba ito wechivate. Kwa mtonga ni kwa imbira. So nga tanyi tuweweze. Weweze. Weweze. Wachitegea. Kwa suyari mwana yoko mide na toke Manuela. Tewari. Mwalimu Uganda. Aji. Mwema mwaka zaati. Nenga Manuela inemi yake meka. Munana. Kari so tunuchita stereotype sezo zetuwe ila mtu mwana utasobona. Mwaneja fwesa jako jukiru wa kecho. Okay. Kwa ni misa yaba nyeti mwano mtota imba ni mbazunga bakulachi. Misa nina achitegira tu mwano mtota imba. Kasomu gaidi inga. Na gende kulozi zesi mwakulachi. Mwabeda. So Francis ye hero kwecho. Fresh Kani. Daddy. Yet it is. Jako jukiru wa historical father. Alright. Tuna mteka mchindi. Bangu ya uraida banga statement yogenda munda. Ye minister. Zewa Sir Manuel.